Hi guys, hi. Here's your girl Gina of the Gemini, and watch and again to courage because Nicole's so down, Nicole down, guys. Yeah, today is Mother's Day, and like always, I surprise my mom. Na leo imeniguza. Leo imeniguza. So, not easy. I don't know, but kuna something special about our parents, yeah? Kuna something special. And you always understand it when you just calm down and love them the way they are. I know sometimes it is very difficult, but guys, for the last some years, nimekuja down, nikasema ata kama sometimes my mom wako hivi, ata kama sometimes ana react hivi different. Sometimes pia inalingana, ame grow aje, na amepitia mashida gani ya kikulia. So, it is okay for you, kama mtoto, kumu-understand alivyo, na kumusaidia kulingana na uwezo wako. Okay? Sometimes you get to a point, wana misuse pesa, wanatumia vile wewe utaki, but there is always a way, enye, unaweza control, unaweza sema, mimi sita kutumia pesa direct, nitalipa hapa na pale. Okay, akikwambia, you know, there is always a way. Kama sisi wenye tumetoka Kenya, unaweza tuma mtu afanye shopping kwa supermarket, kama vile nimetumana hapa, na nitawaonyesha reaction ya my mom, yeah? So, it is really touch, it have touched my heart, yeah? Because kama vile nimewaonyesha for the other video, I think the first video ya Mother's Day leo, mimi nimejipia present kuzuna jipenda. So the next, nimepea, no, first before nijipe, nimepea my mom. Yeah? But ime take wrong before wanitumie pictures na videos kuzi niko German, niko far. Yeah? Ina take moyo. Siju kama mtanielewa, but not easy. Uko fa. Ungependa ku experience hiyo. Kushika mamako umhug. Umwambie happy Mother's Day. But it is not easy. Because uko fa. Yeah? Uko fa. Hmm? Na wajia niwambie. Sili kwa sababu sili uko happy hapa jana. I'm very happy. Mi niko sawa. But ingekua tu. Ata kama ningekua kwa karibu. Ningekua Kenya. Kama ningekua Mombasa. Singeweza ku travel. So it is okay. Sometimes uko fa. Unabidi utumane, because huwezi travel, juu ya job, juu uko far, or something happen, yeah? But it is always good. Usi assume hizi parties zenye uku German, hizi zenye wana party. Wengi wetu utapata, kama mimi before, nilikuwa naenda kwa mama ya bwanangu, yeah? Kwa mother-in-law, utapata nimefika uko asubuhi, nimempea tumaua. Like before, nilikuwa naongea na my sisi, nikamwambia, do you know? Nilikuwa before ni wakati nilikuja hapa jamani mimi sikuwa na gari, huwezi kuja immediate na ukue na gari. So nilikuwa na travel na basi. Na ilikuwa inanitake mahali penye naweza enda na half an hour. Nilikuwa by that time naenda na 2 hours because basi inazunguka na mostly Mother's Day inakuwa Sundays. So Sundays basi pia kupata inakuwa problem, yeah? Na nilikuwa na travel all the way kama nimebeba kama uwakangu na kakeki. Sometimes hata inameritia kwa basi because bwanangu atakuja baadaye. Eh? By that time nilikuwa na simu na sana mamangu hata asifurika juu ya Mother's Day ni nini, unaenda pale mnasherehekea. Wacha niwaambie, don't assume these parties. So see, you know, kama uko kwenye huko kwa England, kwa Switzerland, kwa America, kama wana party, any party yenye inahusiana na family, please inform your family na wacha wachangamke pamoja na hiyo party. Yes. Not easy. Not easy. This is the most video I have done, the most difficult video I have done here in YouTube. And you guys, then thank you so much for subscribing. Thank you. Without your help and subscribing, I wouldn't have been here. I know that I'm not that far, but you give me that courage always to bring you some information. And yeah, please enjoy the video. That's my mom. I send money to my sister, my younger sister. I have 4 sisters and I trust them so much. So I like the second born.
she was not available. Nikamwandikia second born, third born. No, third born sikumwandikia cause penye yako nilikuwa najua huyo huwezi mpata, ako maybe kwa shamba ama ako anatafuta majani. The fourth born ni mgonjwa since some weeks, yeah. So nikamwandikia kama ako poa, kama naweza mtuma, but alikuwa unavailable. So the fifth born ndiye niliweza kupata. Ni mdogo, but I manage. Trust your family. Show them the way to trust each other also. And show them the way also they can trust you when you are far, you know? And when you do that, family itaweza kukupenda. Na wewe mtakuwa na good relationship na family. Mimi siwezi sema niko na any problem na my sisters and my family home. We love each other. And yeah, enjoy the video and hope to see you to the next. I love you guys. And after the video, please don't forget to subscribe. Thank you so much and have a good day. Bye bye. I think na my chicken legs bado zinamaliziwa hapo. Hapa ndio nitakuwa nikipika sasa sana. Unaona present yangu inafanya kazi. Lazima nifurahishe hii dunia. Sasa niweke hivi. Ndio naona inaenda hivi. Ndio iende hivyo side. Hii ni pancake without unga ya ngano. Unga ya ngano ni poison. Unafaa kukula once in a while, but not every time. Ni horrible. Kama itakauka. Nangoja kuona maajabu ya Musa. Maajabu ya Musa ndio hiyo. Sasa nione. Oh, I think haikuwa moto kabisa. Haikuwa moto. So only 1 minute, alafu nifungue. 1 minute and then nifungue hii next. Okay, hiyo nayo inanionyesha ishamaliza. Is it true? Kama vile wanaeleza. Wacha tukue surprise, ya? Wacha nifungue. Wow. Haya, mi siige believe. Ziko poa kabisa? Ziko poa? Wow, mi siige jua, siige jua. Wow, this thing is wow. Kwa nijeke hapa. Mbaku. Unaona? So, hiyo kitu iko safi kabisa. Mimi sikibizani na oven tena. Ati munaita oven? No. Mimi sikibizani nayo tena. Sasa ona, natupa hii, story imeisha hivyo. Hiyo back oven, kufanya cleaning ni catastrophal. Haya nayo, kabisa. Na hapa, niko na mai. Ziko aje? Ebu comment hii na hapo. Hii, yenye naonekana imeungua. Imeungua kweli ama? No. We. Nisuze, tamu sana. Hiyo natupa.
Yaani una watu kama both ready. Maisha inaenda polepole. Hii nimeweka hapa ya watoto wangu. Juu before nimalize watakuwa hapa. Nitawaonyesha tu napikaga tu zikienda. Zinaenda. So, una? Kama kwa kitchen nilikuwa nimemaliza but naipatia time. Tamione. Okay. Hii inaweza heat hapa ama nitumie hiyo nyingine. I think nahitaji tu Andre na ka. Nione.